sorted. Eh, nambe ndugu yangu. Mama just. Haina shida. Ah, siwezi kwangu. Kesho saa 12 kamili tunafanya. Swada. Hapo. Mimi napita hivi. Bas po. Acha mimi nipitie pande za kati pale. Haya. Kuna mambo yangu nataka kuyafinish. Hapo. Hello boss. Mimi ni yule kijana yule nilieletwa na rafiki yangu pale kwenye kazi. Ndio mimi. Ila nikwambie kitu boss wangu. Yule mwenzangu ana tamaa. Haiwezekani kazi ya 2000 yeye akataka 10,000. Ndio haiwezekani. Hata kama sawa bosi, hata kama yeye ndo amenileta pale, ila usiolijua bosi wangu, mimi nakwambia, mimi nakwambia ukweli jamani, mchawi hii, mimi nakwambia kweli. Alafu anatamani mimi nitakuja nyumbani kesho. Yokote. Nilichokifanya kwa sababu yako ulikifurahia. Unachonilipa sijakifurahia hata kidogo. Kumbuka Kyokote, chochote unachokiona ndani ya mfumo wa utekelezaji, jua kuna mtu alikubarikiwe na akaumia ili kiwe. Naenda Kyokote. Endelea na mama. Thank you.